Ninaye hapa naibu spika ndugu yetu Dr. Tulia Ackson. Kwa siku ya leo, pamoja na majukumu mengi alionayo na mimi mwenyewe, tukaona kwamba siku ya leo tuungane nanyi hapa kwa jambo kubwa la maendeleo. Na mnakumbuka juzi wakati nazindua upimaji wa afya bure, nilieleza namna ambavyo serikali ya mkoa inafanya jitihada na kushirikiana na wadau wa maendeleo, lakini nilimsemea sana Dr. Tulia kwamba ni mama wa maendeleo, ni jembe kweli kweli, na amekuwa akitusupport mambo mengi na nyie mnayajua. Kwa hiyo na juzi nilisema kama nilikuwa naota, lakini mambo yenyewe kumbe yalishaiva. Kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufikisha salama katika kituo chetu. Napenda kuendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuwa tayari kujitoa kufanya ukarabati wa vyumba kwa ajili ya upasuaji na maodi ya uzazi. Uanzishaji wa chumba cha upasuaji utaongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za uzazi, hasa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Sambamba na uboreshaji wa huduma ya uzazi, upasuaji katika kituo cha Rwanda kutaokoa rasilimali, muda, fedha na vitu ambavyo kwa pamoja hutumika katika rufaa ya mgonjwa kutoka Rwanda kwenda katika hospitali zetu za rufaa ambao ni mkoa na kanda. Utekelezaji wa ukarabati ni kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati hatua ya kwanza umeanza kwa sasa kwa kusafisha ukuta ili kupiga plasta na pia kuziba nyufa na baadaye kupaka rangi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hali isiyotarajiwa, katika zoezi la kuondoa tabaka la ukuta wa nje ili kupiga plasta, imebainika kuwa ukuta wa upande mmoja ulijengwa kwa tofali mbichi na za tope. Lakini pia ukuta huo wote umekuwa na unyevu unaoashiria ukuta huo sio imara tena. Mwezi wa tatu mtakumbuka tulifika hapa kwenye kituo cha afya kwa sababu tulikuwa na mbio ambazo tulikimbia hapa, Tulia Marathon, na tulikuwa wakati huo tukikimbia tukitafuta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na kwa upande wa elimu tulishakamilisha, tuliboresha mabweni na vyoo loleza na tulishakabidhi. Na kwa upande wa afya tulichagua kituo cha afya Rwanda hiki kilichoko hapa Mwanjelwa, na pia hospitali ya wilaya ya Rungwe. Kule tumejenga choo cha wodi ya kina mama ambacho kimetugharimu kama milioni 50 hivi, na wenyewe tumeshakabidhi. Hapa Rwanda tulichelewa kidogo kupata tathmini, kwa hivyo sasa tumekuja kutimiza ile ahadi tuliyoitoa mwezi wa tatu. Kwa hivyo leo tumekuja, na mwezi wa tatu tulikuja hapa ili tujenge choo, lakini tukaambiwa kwamba hilo sio tatizo lililoko hapa, lakini tatizo lililoko ni chumba cha upasuaji. Kuna chumba ambacho inabidi kijengwe, na kwamba wodi ya kina mama inahitaji marekebisho. Kwa hivyo ndio hiki tulichokuja kufanya leo, na kama mkuu wa mkoa alivyozungumza, kwa tathmini ambayo tumeletewa, ukarabati huo na ujenzi wa hicho chumba cha upasuaji kitatuchukua takriban milioni 40. Pamoja na hayo, naona hapa daktari anasema kwamba ukuta unatakiwa kujengwa. Sasa sijajua tathmini, lakini leo tumekuja hapa ili kutimiza hiyo ahadi, na mkandarasi ameshaanza kazi kama ambavyo mmejulishwa, ameanza wiki iliyopita. Tutaangalia atatumia muda gani, lakini tutakuja tena ili tukabidhi likisha kamilika, lakini leo tumekuja ili mjue ahadi tuliyokuwa tumeitoa. Sasa tuko tayari kuitimiza na kazi imekwisha kuanza. Kwa hiyo nitachukua fursa hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukukabidhi hiyo check ambayo hizo fedha tutakuwa tukimkabidhi mkandarasi. Lakini wakati nikizungumza haya, ni waombe mkandarasi na madaktari ambao mtakuwa mkisimamia huu ujenzi, muwe mkiwasiliana kwa karibu na madaktari wa hospitali ya rufaa ili wawe wanatoa ushauri, kwa sababu nyie mna bahati mko nao hapa karibu. Kwa hiyo muwe mnawasiliana nao ili baadaye tutakapokamilisha isije ikatokea tena wanaona kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa, kwa sababu tunataka huduma za afya ziweze kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, kwa niaba yenu, nimejipendelea nishukuru mwenyewe. Maana tungetafuta mtu hapa ashukuru. Nimeona kwa uzito wa jambo hili nishukuru mwenyewe. Nikushukuru sana Naibu Spika kwa msaada huu mkubwa. Kutoa jamani ni moyo. Kutoa ni moyo.
sio wote ambao wanazo wana uwezo wa kutoa. Sio kwamba Dr. Tulia anazo sana na hana matatizo ya kwake na familia au kusaidia ndugu zake, lakini ameona atafute hizi fedha aje aokoe maisha ya kina mama na wananchi wa jiji la Mbeya. Kwa tunakushukuru sana. Tunaomba uendelee na moyo huu kwa sababu umekuwa mwenzetu kwa mambo mengi. Tulipounguliwa na soko ulikuja kutufuta machozi, ulitoa fedha ambazo ziko salama. Wakitaka watakapozipangia matumizi tutawakabidhi. Leo hapa kuna wazazi, kuna jengo la upasuaji, umesikia kilio. Hatimaye leo umekuja kukabidhi. Sasa na sisi tumekuwa kama wa Makonde. Unampa mwenzako unasema mjomba je? Yaani sasa jengo lilikuwa kukarabati, tumeanza kusema matofali mabichi. Hayo sisi tutahakikisha wewe msaada wako ni mkubwa. Tutabanana iwe kubomoa iwe nini, jengo litakamilika. Ukimuomba jirani mboga uwe na kwako iliyo chacha. Sasa tumekuwa tu sasa kwa hiyo paka sasa endo sasa ametoa milioni 40. Halafu tena tumwambie unajua na matofali yalikuwa mabichi. Hayo mabichi tutatafuta ya kuchoma sisi wenyewe. Tunakushukuru sana na niwaombe tuwe na mshikamano. Kituo hiki hatutotibiwa kwa itikadi za siasa. Tutatibiwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo katika hili tushikamane, tuondoa hisia zetu za kisiasa. Maendeleo hayana itikadi. Ukija hapa utopimwa damu ukaulizwa wewe Chadema au CCM. Utatibiwa bila kuulizwa kadi yako ya chama cha siasa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kulielewa hilo, na kwa jiji la Mbeya hili sisi tutakuendelea kukuunga mkono. Tunakushukuru sana na mimi naomba ile yale makadirio waliokukabidhi nitapitia kimoja baada ya kingine. Ndio maana nilisema hela hii ya moto. Na bahati nzuri mnaye mkuu wa mkoa mhasibu. Nitafuatilia kipengele kwa kipengele ili milioni 40 zitumike vizuri. Na siku ukija hayo matofali ya kuchoma yasikupe shida. Wewe utakuja kukabidhi jengo likiwa limekamilika. Tunashukuru sana kwa milioni 40. Asante sana. Tuliamini nimekuja kwa ajili ya safari ya naibu speaker. Ndio. Aliniomba nimsindikize. Ndio. Sasa nafikiri siwezi kuja hivi hapa, ni nyumbani kwetu. Ndio. Nimemuunga mkono kwa kukabidhi mfuko wa 50, nafikiri iko inakuja. Tutakabidhi. Na mkuu wa mkoa tunakushukuru. Nakushukuru sana. Sisi hatuna maneno mengi. Tunakabidhi mfuko wa 50 ili kazi ikamilike. Mengine tutaendelea kuongea na Dr. Tulia. Na mimi ndo nirudie tena. Wadau wote wa maendeleo, milango iko wazi mkoa wa Mbeya. Jambo lolote, una mchango wote wa kusaidia shule, jambo lolote la maendeleo, niko tayari. Maana wakati mwingine nasoma mitandao watu wanaona kama vile hawatendewi. Njoo na jambo lako, sisi tutakusupport, tutakusemea. Serikali haiwezi kufanya kila jambo. Serikali inahitaji wadau kama akina Dr. Tulia Mwaselela na wengine wote. Njoeni tu. Mimi hata kama na ratiba yangu, ili mradi umeniambia kuna jambo nataka kuja kunikabidhi, nitaahirisha nije nikukabidhi, nipokee kwa niaba ya serikali. Karibuni wote mnaotaka kuchangia maendeleo katika mkoa wa Mbeya. Tatuige mfano mzuri huu unaonyeshwa na hao wadau, akina Dr. Tulia na akina Mwaselela na wengine wengi wapo wanasaidia. Tujitokeze tu. Mimi lango iko wazi na wakaribisha.